إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فإنها وصية للأولين. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم عن تقوى الله. Watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo adhim la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innaha kad faza almuttaqun, hakika wamefanikiwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo ameamrisha. Na hili ndilo lengo kuu la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuumba sisi na kutuleta katika hii dunia ili tuweze kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hilo tutafanikiwa, na kwa hilo tutaweza kula hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ilmu za usuli al-fiqh kuna kanuni inatambulikana mashhur, inasema al-umuri bimaqasidiha, jambo huwa linatizamwa hasa kutokana na yale makusudio yake, yani ile dhamira na yale malengo ambayo mja anayafanya. Na amali zote ambazo wanadamu wanazifanya, zikiwa za matendo au za kauli, zikiwa katika ibada au muamalat, huwa zinalipwa kutokana na nia ya mwanadamu aliyoiweka katika nafsi yake. Sala ya dhuhuri na sala ya alasiri zote zina raka 4, lakini hii inalipwa salatu dhuhri na hii hapa inalipwa salatu alasri kutokana na nia ambayo umeiweka katika nafsi yako. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema: innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kila kitendo anachokifanya mwanadamu huwa kinategemewa kutokana na ile nia yake. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa kwa kile ambacho amekinuia ndani ya nafsi yake. Watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo la kutuumba sisi wanadamu ni kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mwanzo kabisa anasema pale alipokuwa anawaambia malaika: wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbukeni pale wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia malaika kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba mimi nakusudia kumfanya mwanadamu awe khalifa,
atakayesimama katika ardhi ili akaweze kusimamisha sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanzo kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba lengo sisi la kutuumba ni kuja katika ardhi, kuja kusimamisha sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika kutokana na experience ya viumbe walivyokuweko kabla wakasema, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dima, unataka ya Allah kujalia viumbe ambavyo vitakwenda kufanya ufisadi na kwenda kumwaga damu. Allah akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayajua nyie ambayo hamyajui. Kwa hivyo Waislamu, tutizame sana lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha haya mawaid katika aya tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweka amana, ahadi mbele ya viumbe vyote, akaweka ahadi kwa mbingu na ardhi pamoja na majabali, lakini vyote hivi vilikataa kuja kuweka ahadi ya kusimamisha utawala wa Mwenyezi Mungu katika kufuata sheria zake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan, wote walishindwa, lakini mwanadamu akasema mimi nitaibeba dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusimamisha sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema, innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu alijidhulumu nafsi yake kutokana na ule ujinga asiyojua. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alijua, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwanadamu anaweza kuitekeleza amri hii, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba. Kwa hivyo hii ni ahadi nyingine tuliweka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi tutamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema, liyu'adhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat, kutokana na hiyo ahadi tuliyoiweka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atawaadhibu wanafiki wa kiume pamoja na wanafiki wanawake, walmushrikina walmushrikat, na wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu wanaume na wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu wanawake. Wayatuba Allahu ala almu'minin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe dhambi zao waumini wa kiume, walmu'minat, na wanawake. Wa kana Allahu ghafuran rahima, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasamehe waja wake ni ghafur, yani anapenda sana kusamehe, rahim pia ni mwenye rehema katika hilo jambo. Kwa hivyo tujue amana tuliyoibeba hii ndiyo itayotufanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ende akatuadhibu, na hii kwa wale watakaosimama katika msimamo wa haki, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwasamehe makosa yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya tofauti. Allah anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba mwanadamu, hakumuumba majini na watu ila kwa lengo moja la kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndo lengo. Ma uridu minhum min rizq, Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki chochote kutoka kwetu sisi katika riziki yoyote unayojua yeye, kama ni ya chakula, ikiwa ni ya mavazi, riziki ya aina yoyote Allah hahitaji. Allah si muhitaji wa hivyo vitu. Wama uridu ayut'imun, wala Allah hahitaji kulishwa, Allah hahitaji, lakini binadamu anahitaji hivyo. Na ikiwa yeye anahitaji, basi wajibu wake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha tena, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum, kumbukeni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipochukua ahadi nyingine tena kwa mwanadamu
pamoja na kizazi chake kilichokuweko katika mgongo wa Nabii Adam, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wakati Nabii Adam anachukua hii ahadi, roho za kiumbe wa mwanzo na roho ya kiumbe wa mwisho vyote vilikuweko katika mgongo wa Nabii Adam alayhi salam. Ahadi hii Adam anaichukua na sisi tunashuhudia inhali anaichukua. Wa ashhadahum ala anfusihim, na wakashuhudia katika nafsi yao pale Mwenyezi Mungu alipouliza alastu bi rabbikum, je, mimi sio Mola wenu? Qalu bala, tulijibu sote kwa pamoja, Nabii Adam pamoja na mimi na wewe na yule wa mwisho atakaozaliwa kiyama kikasimama, basi sote tulijibu kwa pamoja bala, bila shaka wewe ndio Mola wetu. Shahidna, tunashuhudia, an taqulu yawm alqiyama, msije mkasema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, msije mkasema sisi tulighafilika kutokana na jambo hili. Hakutakuwa na udhuru siku hiyo ya kiyama. Fanya ufanyalo, hakikisha kwamba unaitekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla fawati al-awan, kabla wakati hauja kupita. Hakikisha unasimama na hili lengo alilotuumbia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tumekula ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumejifunga katika huo mkataba aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na sisi, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaelezea katika hadithi al-mashhur, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yajma'u khalqahu fi batni ummi, linajikushanya umbile lake katika tumbo la mamako, 40 yawman, siku 40, nutfatan, likiwa katika pande la damu, thumma yakunu alaqatan, ikisha baadaye linabadilika linakuwa kipande cha nyama, mithlu dhalika, kwa siku zile zile 40, thumma yakunu mudghatan mithlu dhalik, ikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia lile pande la nyama linakuwa na mfupa ndani yake, thumma yursalu ilayhi malak, ikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malaika, fayamfukhu fihi, yule malaika anaipuliza fayamfukhu fihi ruh, anaipuliza roho katika lile tumbo la mama, wa yu'maru bi 4 kalimati, ikisha ile nafsi inaamrishwa katika mambo makubwa matatu, mambo manne. Bikatbi rizqihi, itaamrishwa ile nafsi iweze kuandika riziki yake katika hii dunia. Ni aina gani ya riziki ambayo unaitaka we katika dunia? Unaandika kwenye mkataba kwamba mimi ninataka trilioni fulani za riziki niwe nazo. Zikiisha hizo, basi ujue tena ajali yako inakuwa imekaribia. Wa ajalihi, lakini pia ataulizwa juu ya siku yake ya kufa, unaichagua wewe mwenyewe katika huo mkataba. Wa amalihi, pamoja na matendo yake ambayo atakuja kuyafanya katika hii dunia, shaqiyun au sa'id, kwamba yeye anataka awe mwema au awe mbaya. Hilo jambo analichagua mwanadamu mwenyewe wakati yuko katika lile tumbo la mamake. Kwa hivyo hapa nini tunajifunza? Tunachojifunza kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumekula ahadi na tukaandika mikataba ya kila aina katika jambo hili. Kwa hivyo tunapokuwa tunatoka katika lile lengo, basi tujue fala talumu anfusakum, usimlaumu mtu yoyote, jilaumu nafsi yako. Na kuna faida kubwa sana mwanadamu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa faida ambazo mwanadamu anazifata pale anapomtii Mwenyezi Mungu na kutekeleza awamiri zake, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa radhi na yule mja,
pale unapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake na ukawacha makatazo yake, basi ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa radhi na wewe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi kwa wale ambao innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatun firdausi nuzula, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ahadi wale ambao wanaomwamini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakatekeleza matendo yaliyokuwa wema, waja hao watakuwa katika zile pepo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni faida ya mwanzo ambayo mwanadamu anaipata pale anapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya pili ambayo mwanadamu akimwabudu Mwenyezi Mungu katika kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa utulivu katika nafsi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufuata yale maamrisho yake nyoyo zinakuwa zinapata utulivu, unapata sakina katika utulivu wako. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika mja anapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anamfanyia kumkunjulia mambo yake. Allah anasema wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote anayemtii Mwenyezi Mungu na akafata maamrisho yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia katika kila jambo lake anapata mapito ya kuweza kupita. Kila jambo likifunga, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia wepesi, mambo yake yanakuwa mepesi na anapata njia ya kuweza kufungukiwa na mambo yake. Allah anasema yarzuku min haythu la yahtasib, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala humruzuku pasi na matarajio yake. Inawezekanika mtu anafanya kazi ya kusomesha wanafunzi, lakini ndo anapotarajia riziki yake ataipata, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuruzuku ukapata riziki sio katika sehemu yako ya kazi. Kwa hivyo yarzuku min haythu la yahtasib, Allah atamruzuku pasi na matarajio yake. Inna Allaha balighu amri, hakika Mwenyezi Mungu katika kulifikisha hili jambo lake, kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, kila kitu kakijalia katika kadari yake. Pale ulipoandika katika mkataba wako, basi ujue kadari ile ile uliyoiandika ndo ile ile utakayoipata. La yazidu wala yanqus, haizidi wala haipungui, kile kile ulichokiandika ndicho utakachokipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mambo yako katika hii dunia yatakuwa mepesi, hayana uzito. Allah anasema wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote ambaye atamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamfanyia mambo yake kuwa mepesi, sahali. Yote hii ni kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu tunahangaika na hii dunia, huku na kule, riziki zimefunga. Kumbe siri ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia unapomcha Mwenyezi Mungu mpaka dhambi zako Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Allah anasema wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'at, yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah humsamehe dhambi zake, wa yu'dhimu lahu ajra, na ule ujira ambao umeupata wema Allah huutia uzito. Siku ambayo ya Kiyama itakuwa mizani yake ina uzito kutokana na zile amali za kheri alizozifanya. Watukufu wa Islam, tuna mengi ya kujifunza kutokana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhiki ya dunia, wakati mwingine mwanadamu unaweza ukawa unataka mambo makubwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa hataki kukupa kwa sababu ya ilmu iliyomtangulia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema walau basata Allahu rizq liibadihi labaghaw man fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Wako watu Allah Subhanahu wa Ta'ala hawafungulii katika maeneo ya riziki, hawapi utajiri, hawapi zile neema kubwa alizokuwa wanazitaka kwa kadari ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anajua kwamba huyu ningempa riziki, labaghaw man fil ard, huyu angelikwenda kuwadhulumu watu katika ardhi, walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Mwenyezi Mungu wakati mwingine humteremshia mja
kile ambacho anachokijua hichi ndicho saizi yake nikimpa. Wako watu unamkuta yuko saleh, lakini hafla tu akipata neema unamkuta huyo amechomoka, hayupo tena katika mstari wa haki. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatusisitiza sana, anasema wa anna hadha siratun mustaqim fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabili. Hii ndiyo njia yangu, yani dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. Fattabi', basi ifateni njia hiyo, wala tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabili, msifate njia hizi za pembeni, mtaondoka katika njia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyoiweka. Kwa hivyo watukufu wa Islam, usihuzunike kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kidogo, shukuru. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema la in shakartum la azidanna, ikiwa mtashukuru kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuongezeni riziki ambazo hamkuwa mkizitarajia. Tukumbukeni, ukilinganisha katika ulimwengu tunaoishi sasa, alhamdulillah tuna neema ambayo Allah subhanahu ametujalia. Ukilinganisha na generation zilizopita tu mbili, watu walikuwa na hali ngumu sana. Watu waliishi katika Zanzibari hii kwa kumcha tu Mwenyezi Mungu. Allah aliwafungulia riziki zao, huwezi kujua. Wewe unakula, wewe unavaa, lakini kutokana na kushikamana na mafunzo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wazee waliishi na watoto watoto 10 katika nyumba ambayo ina vyumba vitatu tu, na waliishi kwa furaha, na waliishi kwa amani, na walikula kilichopatikana. Leo sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tuna kheri nyingi sana. Tuna nyumba, kila mtoto analala na chumba chake. Tuna gari za kila aina. Tuna vyombo vya maringi mawili tunavyovitumia katika mishwari zetu za hapa na pale. Tuna riziki, mtu ana chakula cha zaidi ya siku moja. Wazee wetu hakuishi, lakini bado katika nafsi yetu bado tuna dhiki, bado hatuna furaha, bado tunahangaika usiku na mchana, hatuna tabasamu, hatupendani miongoni mwetu. Siri ni kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tukimcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atatufungulia katika riziki zetu, na atatutilia baraka katika maisha yetu. Atatujalia watoto wetu watakuwa waheri, atatujalia watoto wetu watakuwa wanatusikiliza. Lakini leo imekuwa sisi tunaendeshwa na watoto, tunaendeshwa na dunia, wala dunia hatuipati. Lakini tusisahau lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilotuumbia. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. ادعوا الله وأنتم موقعون بالإجابة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها من تمسك بهذه الوصية نال كل خير في هذه الدنيا وفي الآخرة. اعلموا أيها المؤمنون أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه
وثنى بالملائكة مسبحة بقدسه، وقال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم أبي بكر بن الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذو النورين الزكي، وعن الوفي الرضي، وعن 6 الباقين من المهاجرين والأنصار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الأعداء كالدين يا رب العالمين. اللهم يا منزل الكتاب سريع الحساب اهزم الأحزاب. اللهم اهزم أعداء المسلمين، اللهم اهزم الأعداء المسلمين، اللهم اهزم الأعداء المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيات. اللهم إنا نسألك أن تبارك لزنجبار الكبرى وجزيرة الحضراء في بيمبا. اللهم انزل علينا بركات من السماء، اللهم انزل علينا بركات من السماء، وأن تبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم اصلح شباب المسلمين وزينهم أخلاق يا الله، فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت. واصرف عنهم سيئ الأخلاق، لا يصرف عنهم سيئها إلا أنت. لبيك وسعديك والخير كله في يديك، والشر ليس إليك، نحن بك وإليك. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك يا الله أن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بوحدانية وماتوا على ذلك. نسألك اللهم يا رب العالمين أن تغفر. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين أن تجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم خفرا من خفر النيران يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك يا الله يا رحمن يا رحيم سهل لنا جميع أمورنا بتيسير الأمور عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. هذا حاجاتنا إليك كثير، وأنت عالم بها وبصير يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضل يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقموا الصلاة.